Yes, you may have a date. Research 7.2 billion Yes. People, eh? Uh-huh. Akamui 5 billion Uh-huh. Now metu 2 billion Mm-hmm. 36 million Uh-huh. Me yela. Uh-huh. As you my As my age, I'm going to go. Tiana, umeala mebo. We, mundo muka umbethiki itekevyo, we mutwe. Tafadhali stick to your line. Tiana, umeala mebo. Na hii kubi ya mbole. Umeala mebo ni mote ikuana. Bikia yavu. We, we. Na yute ete njiba. Kabawa ya kashia kutea kushia na unge. Na sasa tutaenda wapi? Kutea kutuwa mzuga zye. Sharing is caring. Of course, you can share resources. It's available. It's available. It's available. Please. Matters more.